kwanza kabisa. Anasema yule Roho Mtakatifu atakapokuja, sema binti zenu watafanya nini? Watatabiri. Hebu sema watatabiri. Watatabiri. Sio kusikia kusema, hebu sema watatabiri. Watatabiri. Okay. Ngoja nikwambie. Ukitaka ndio kuna tunaelekea kumpoteza Roho Mtakatifu taratibu. Na kumwacha taratibu. Angalia ndani ya kanisa. Tuna watu wangapi leo wanatabiri? Kutabiri ni ile kunena habari za siku zijazo. Yaani huko sasa hivi unaweza ukazungumza habari za wiki ijayo kwamba wiki ijayo kuna mvua kubwa itanyesha ya mawe. Hao watu wapo. Kabla Mwanza wapo, lakini Dar es Salaam ukiwapata kwenye fellowship ni wanadra kuwapata. Nauliza hao watu wapo. Wameenda wapi? Ukiona mabinti wanatabiri, wengi wanaotabiri ni wale ambao wanatafuta zile nyakati, nyakati za kuolewa zile. Zile watu wakifika ule umri wa kutaka kuolewa, wanamtafuta sana Roho Mtakatifu. Alafu hapo unaweza kusema, nasema jioni, nasema jioni, nasema jioni, nasema jioni ni mume wangu. Wakishaolewa wakiingia ndani ya ndoa, utabiri umefanya nini? Hizi nyingi zinakuwa za usanii. Na nisikia vizuri watu wa Mungu, okay, unisikilize. Kama kweli tutazamilia wote pamoja hapa, tukamwambia Roho Mtakatifu, kama ulivyoshuka siku ya Pentekoste, tunakuomba utujie na sisi watu wa hapa Siasi hapa Mwanza, utujie leo.